Maamuzi hayo ya serikali yamekuja baada ya baadhi ya wabunge kuomba mwongozo wa spika, wakitaka bunge kujiridhisha na maamuzi ya mahakama hiyo ya mjini Arusha na kutaka bunge lijadili tukio hilo kwa kuwa linaweza kujenga tabia ya kumtukana rais kwa kigezo kuwa cha uwezo wa kulipa faini. Nchi yetu imefikia mahali ambapo sehemu ya bunge inaweza kutukanwa na mtu akatoka nje akafanya mchango kuchangisha hela kwa ajili ya kujiokoa na adhabu aliyopewa na mahakama ili aendelee kuwa huru na iwe yeye awe ni mfano wa viongozi wetu kutukanwa. Kufuatia maombi ya mwongozo huo, waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Daktari Alison Mwakembe amesema serikali itatoa msimamo baada ya kupokea hukumu iliyotolewa na mahakama, ambapo itawasilishwa bungeni hapo na kuwa msimamo wa kisheria wa nchi. Ni swala zito linalomgusa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ningependa Mheshimiwa Naibu Spika, msimamo utakaoutoa ambao utaingia kwenye Hansard uwe ni msimamo ambao unazingatia hali halisi kilichotokea mahakamani. Ningekuomba Mheshimiwa Spika uniruhusu katika kipindi hiki cha mkutano huu nitakuja na kauli na msimamo wa serikali kuhusu swala baada ya kupokea hukumu iliyotolewa na hakimu, maana siwezi kusema tu bila kuisoma hiyo hukumu, na vile vile kupata maoni ya mkurugenzi wa mashtaka na mwanasheria mkuu wa serikali, ili nitakachokileta hapa kiwe ni kitu ambacho kinazingatia msimamo wa kisheria wa nchi. Wakizungumza, baadhi ya wabunge wamesema hawakubaliani na hukumu iliyotolewa katika kesi hiyo ya kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi pamoja na utekelezaji wa adhabu hiyo. Na namna ya utekelezaji wa adhabu hiyo unatakiwa uonyeshe kwamba kosa lililofanyika lilikuwa ni kosa serious na ilikuwa ni kosa ambalo lilidhalilisha hadhi ya mtu wa cheo cha juu katika nchi hii. Rais sio malaika, lakini ana heshima yake kwa mjibu wa nafasi alionayo ambao Watanzania wamempatia. Mtu anapomkashifu rais na anapelekwa mahakamani na bado anatozwa fine na anaachiliwa ndani, anaanza kutoa kwa installment. Sio kuona hukumu ya namna hiyo. Mkutano wa tatu kikao cha 47 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio umekamilika. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.